nikiwa ni from class 6. Mi nilikuwa kwa cult for 17 years. Stop right there. Yeah. You were in a what? Nilikuwa kwa cult. Hii Illuminati nasikiaga tu iko ayat mali. For 17 years. In fact, hata kidole yangu moja sinanga juu nilipea na ga sacrifice. So iko wapi? Ni gani na miss? Ni kwa mguu. Kidogo tu nikwambie utoe lakini ni sawa, eh? Yeah. Tell me what happened. So for how me, did you get yourself in there? Actually, when I was in class 6, huko, I come from Bungoma County, I am a Luhya. When I was in class 6, nilikuwa nimeenda kuchota maji mtoni. Then I met this mom, alikuwa amevaa nguo za white, alikuwa amebeba spot kwa kichwa, nda akanisalimia. The moment alinisalimia, akaniambia we ni wetu. So the moment nilirudingi home, at night, nilifika tu home hiyo majioni, joni kaanza kufili mwili wangu unawasha, unawasha, unawasha. Then, saa 8 usiku. Venye wasee uonanga zile movie za Nigeria watu wanaandika. That how, hivyo ndo ilikuwaga juu. Nilipatanga body imebaki spirit. Tumepatana at the same place we meet. That's where I met the mother na kulikuwa na group of people. Because we ilikuwa wasee kama 110. In so, spirit. Yeah, in spirit we go there. And there kulikuwa gana very big snake. Na ilikuwa gana ring kwa shingo. So you lick that ring. So, and I did that for, nilifanya hiyo follow, even my parents wakuwa aware, and the end of the day, nikakuwa very bad person because I used to go even to churches, na make mademu wana backslide, pombe ndio hiyo, vitu mbaya mbaya, nikajipata ninajinvolve. Actually, for me, it's just a grace. I have like a song in it of photocopy, that's where nilianza ministry, because I used to be, imagine niko church naimba gospel but ni zile gospel false zenye si true. You see, naimba gospel but I'm a fake person. Naimba gospel but zile vitu nafanya si godly. You see, like for me, I feel like even coming here, I feel like God anataka ni speak out kwa wasi. Kuna wasi, maybe ni mewai heart. And that's why I'm coming out telling people the truth about my life and about my experience being in cult. Because I thought being in there, ningepata kila kitu. Because nilikuwa ganapewa hadi do. Hakunaga kitu sikuwa napewa. Hadi ile mission yangu ya mwisho kufanya. Nilikuwa ganimepewa 52,000. Na nilikuwa gana belt fulani once I hold, nikishika ile belt. Hakunaga demo kwa gana ingia box. You see, but God amekuwa faithful, hadi ameni bring up na na speak out to the nation. Maze I feel proud because God amekuwa na purpose kwa maisha yangu. That's why unaona hadi na sing tick tick. Nilikuwa na feel like things are not working. Me, I got delivered 2014. That's when I started singing a true gospel. That's why I have a song in it of photocopy. That is a song that speaks about me personal with God. Because after God amenitoa kwa ile life, nilikuwa naambia God, sitaki kuwa photocopy because whatever I've been doing there, haijakuwa ikimpendeza. You see, na mess up watoi wake kwa church, vitu kama hizo. Najipata, ninajinvolve na vitu zenye si godly, unaona. But God akakame through. What was the turning point? Turning point yangu by the, nilikuwa 2014, na hiyo nilikuwa nimepewa mission. Kuna mission nilikuwa niende nifanye kwa church. Na the moment nilikuwa najaribu kuingia kwa ile church, kulikuwa gana moto, watu uonaka, like for me I feel like, me I cannot play with God, because God is fire, he's a consumer, as in here, aneza fanya anything. So ile moment nilikuwa najaribu kuingia kwa ile church, kulikuwa gana fire, moto, nikijaribu kujipush niingie, na unajua we are communicating with those people, with the city ni phone, that's wananiambia, you enter, ingia, wakati najaribu kuingia, inakuwa ni hard. So the moment nilijaribu kujipush sana, nikapigwa na something it can hit like a shock. Nikafeel hiyo pain, I was running away and then nika fall somewhere tu kwa shimo somewhere. I fall there like 1 hour 30 minutes. The moment niliamka, nilijipata sikuwa na hiyo belt na sikuwa na hiyo na hizo do. Na from there God ni kama alikuwa anataka kunishow something because from there niliamkaga nikiwa Kitengela, nikaamka hapo nikajipata niko at the river na kulikuwa gana kesha that day. You know once you are in a cult you can't go anywhere. I can tell you something, unaweza enda place yoyote bila gari. Okay, but to see advertise. Yeah. Wewe
Excuse me, Spin Doctor, hi. Spin Doctor ni wa JC Circle, yeye ni DJ wa JC Circle. Itabidi tumekurusha na uko eta. Uende utestify na uko, ndio tuokoke si wote. Yeah. Ni sawa. We have these stories wote, tupesikia. Mi nilikuwa mwona place ingine, saa nilikuwa ready kidogo. Hii church ni gani? Yenye uko na shindo kuingia, my last question. Hiyo. Yani, the juiciest part of the story. What are your social media handles? Social media zangu ni Mr. Nelson Blessed, Facebook, IG Mr. Nelson Blessed, Twitter Mr. Nelson ama Misihu Boy, page ni Mr. Nelson. Nono yeah, kirudi? Nono kirudi uko? Now for me I feel like I'm strong in Christ and God amenipatia ministry because I'm reaching out to the I go outside there to speak to the students. Like this year, like 300 students, they have given their life to Christ ever since he mwaka yangu. So God amenita kumentawasi, kuongea nao, because hizi vitu zikadi kwa mashule, hizi vitu zina happen. And you see, kuna kitu moja watu wataki kuongelea sana. Even those teachers, we have those teachers that belong in those things. And they're the one who are wanafanya shule, zinachomeka, wanadanganya ati ni moto, the steam, and nini. There's nothing like that. So for me, I know. And that's why I want to testify. Anywhere I'll be called, I want to tell people the truth. And that's why I'm be a God. Since umenipea life, umenipea uhai, umenipea wase, wana, as in they are there for me. And in fact, I just want to say thank you to my manager, Mr. Murefu, who has been there for me. And I thank Junili Kwaga naomba God. Anipatie MC, anaweza ni support, anaweza ona ministry niko nayo, ani support nipeleke to another level. Actually, so far, God has been faithful, nimekuwa at church pukizi, and I talk to people here and there, and I feel like I want to go higher, not just here. Wando wambia wa watu, thank God ulikuwa kwa the bounce, na ukongelesha watu, na tukakusikia. Nashukuru. Thank you for your testimony. Asante. Salimia mtu mmoja hivi. Kwa obviously, nitasalimia my wife. Baby, I love you so much. Na umemtoa wapi? Squeeze you, na umona niambia women are trash. We have to talk about that later on. No, my wife, I love her so much. No, okay. And Apenda, I love and my son. And also, wale wase wanani support pale outside there, DJ Star Artist for Christ, Mr. Sam, Director, Maze, big up, and Mr. Murray and your family. May God bless you. Na wale wase wa Gilgil, wase wate. God our bless, Nakuru, Misihu, yote, Bungoma. God our bless, Nana wapenda sana. Msikue photocopy, original, we start. Amen. Kabla tuanze kuomba, cheza kakitu.